Na asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya. Tumerudi kwa haraka kidogo kutokana na hitilafu pande wa pili, lakini usitie wasiwasi, sisi hapa tunaendelea. Na kutoka Kajiado tunarifiwa kwamba kwa sasa tuende Samburu, manake tulikuwa Kajiado tukaenda Nakuru. Sasa tusikie mwanahabari wetu kule Samburu naye ametuandalia nini kuhusiana na mada yetu ya leo. Na kuja moja kwa moja toka shule ya msingi SK mjini Mara gatuzi la Samburu. Mwalimu hususan akiendelesha somo la kuwafikia afya meno ya watoto katika shule hino ya msingi, na tunao wanafunzi watatu hapa na kila mmoja yupo na mswaki wake mkononi. Ningependa kuona miswaki hiyo mkononi, na kwa kifupi tu tutakuwa tunasema naye mwalimu kwa shule hii aweze kutufahamisha miswaki hino ina maanisha nini na mbona kutumia miswaki hii kuendeleza masomo haya. Kwa majina naitwa Bwana Peter Omondi Okumu. Ningependa kuwaelezea ya kwamba hapa karibu na mimi kuna toothbrush ama kile cha kusaidia kusugua meno ama kusafisha meno, ile ya kale kabisa. Wakati huu hatukuwa tumeweza kupata yale vitu vya kisasa, tungeweza kutumia makaa ili tuweze kusugua meno na baadaye tunasafisha na maji safi. Hapa katikati tuko na kijiti ambacho kimetafunwa. Inaitwa chewed stick kwa Kiingereza, kwa somo la kimombo. Basi kama hauwezi kupata pesa ya kununua mswaki wa kisasa, utaenda kwa msitu, utachuna hii mti ambaye inaitwa Sodom Apple. Hii Sodom Apple iko na dawa kwa miguu. Sasa utatafuna kisha utumie kusugua meno bila hata kutumia bila kutumia dawa ya meno ya kisasa. Basi pale mwisho kwa huyu msichana mrembo yetu mrefu kutuliko sote, huyu ako na mswaki wa kisasa. Na huu mswaki wa kisasa ndio sisi sote tunatumia siku ya leo. Kuna changamoto ambazo tunakumbana nayo kusomesha watoto au kuwaelezea jinsi ya kusafisha meno. Moja ni kulingana na jamii, family status. Kuna wale ambao hawana pesa ya kuweza kununua vitu tukiwatuma. Kwa mfano tukisema wale wakuje na mswaki na hii dawa ya meno, hawawezi pata. Unapata ya kwamba wanakuja bila. Sasa inatubidi tuwashughulikie hapa na pale. Ingine ni kutojua. Kuna wazazi wengine hawana hiyo ufahamu ya kwamba meno inastahili safishwe asubuhi, mchana na jioni. Kama uko na mswaki wa kisasa au chewed stick kwa lugha ya kimombo unaweza tumia. Unachukua, unaweka dawa, au kama ni chewed stick unaweka chumvi, unasugua meno yako kwa utaratibu, na pia unasugua ulimi, king'ara, unasafisha mdomo wako kwa maji. Mwanamisi ya madi, miswaki hii yote mitatu inasaidia kufanikisha somo hili la kufikia usafi wa meno wa mtoto wanapoendeleza masomo haya hapa darasani. Na hiyo inaashiria kwamba hata katika shule zile za umma, endapo kwamba wanafunzi hawezi kumudu miswaki ya sasa, wanatumia miswaki ya kale kuhakikisha wanaendeleza somo hili na kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapokuwa wanakuwa ni wenye kuzingatia usafi wa meno na kuafikia usafi wa meno. Na ningependa tu kuhitimisha hapo, nione kama kweli mswaki huu unafanya kazi mufanyi, na ndio hali wanaikumbatia huko. Na mwanahabari wetu huyo Bonfas Barasa akiwa kule Samburu, ambako ametuonyesha kitu muhimu ambacho daktari hapa alikuwa tunazungumzia. Tulikuwa tunasema wale ambao hawana uwezo wa kuwanunulia watoto wao miswaki kama hiyo. Pale tumemwona mwalimu akieleza kwamba wanaweza kutumia vijiti, na pia kuna swala la kutumia chumvi limeibuka pale. Je, nyinyi kama wataalamu ni salama mtu kutumia chumvi? Kuna wengine wanatumia hata makaa, wengine wanatumia hata jivu. Je, ni sawa? Na iwapo mtu atatumia, anastahili kutumia kwa kiwango gani? Kiwango kigani? Sasa tutasema ya kwamba ni sawa, sababu hata wale watu wa kitambo, wakati ambao hatukuwa tumepata hizi miswaki na dawa, walikuwa wanatumia zile vijiti. Ungeona ya kwamba mzazi ama wazazi wetu angetoka asubuhi sana akienda na ng'ombe zake, anakata ile kijiti, anaenda akisugua meno zake, na utakuta ya kwamba meno zao zilikuwa ziko na afya sana. So kama hatuna ule uwezo wa kuwa tuko na hizi miswaki, unaweza kata ile kijiti
sijui sana sana ni miti gani ile sitasema hapa sijui, lakini unaweza kata hizo vijiti na unatumia kusugua meno zako. Mradi ni meno zikuwe safi. So kama hauna dawa, vyema unaweza chukua chumvi kidogo. Hata dawa huwa tunasema hatutumii mingi. Kuna kiwango kidogo kama ni mtoto anastahili atumie kama tunaita njugu ama njugu kiwango kidogo kwa dawa, sababu tunasema ni dawa sio sabuni, ndio wakati anatoa na maji anatoa ile tu kiwango kidogo. So kama mtoto ama mzazi pahali huko hauna uwezo wa kununua hii dawa na uko na kachumvi, tumia kachumvi kiwango kidogo, weka kwa ile mti ambao umekata na sugua meno yako. Ni ukweli hata jivu ni mzuri, sijui madhara sana sitasema, sababu kama sisi tumesomea sana tunatumia professional brushing, lakini kama uko na jivu kidogo unaweza tumia, lakini ile mimi naweza sema sana ni chumvi. Chumvi kidogo na mti ambayo utakata unatumia kuoshea meno zako ama kusugulia meno zako. Kuna mwingine hapa anasema inaweza kuwa ni tatizo gani, manake baada ya kupiga mswaki huwa ninasikia meno yanauma na yanatoka damu. Tatizo ambalo unaweza pata na mtu kama huyo ni ya kwamba wakati anasugua meno yake anatumia nguvu sana. So sababu kuna vile meno inastahili kusuguliwa. So akitumia nguvu utakuta ya kwamba anatoa ile gum, anainja ile gum. So wakati wowote anaguza ile brush na ile gum unakuta ya kwamba kuna huo uchungu. So before tumalize tutawaonesha jinsi ambavyo unastahili kusugua meno zako ndivyo usipate hayo matatizo kama ile sensitivity ama ile tunaita gum erosion, sababu wewe wakati wa kusugua ulifanyafanya hivi, so baada ya kusugua ukawa unaumiza ile ufizi yako. Kuna dada hapa alikuwa ameuliza swali, anasema na mtoto wangu wa miezi mitano hajaota hata jino moja. Na warafiki yangu pia na miezi tisa hajaota jino moja. Je, inaweza kuwa watoto wetu wana matatizo? Hapa tunarudi pale, ni umri gani mwafaka mtoto kuota meno, na je ikifika umri gani mama anafaa kuingia wasiwasi ama akae tu mtoto atamea meno? Atamea meno. So tunapata hilo swali sana na wazazi wengi, especially sisi wa mama tunakuwa tuna ile ku worry, tunashangaa ni nini na happen, sababu tuna compare, tunaangalia wa huyu amemea, wangu amemea ajamea. So tunasema ya kwamba tuko wakati ambao utakuta watoto wengine wanamea meno zao wakiwa na umri mchanga kuliko hata vile tumesoma katika darasa. Tunajua kwamba meno zinastahili kumea mtoto, kuanza kumea mtoto akiwa na miezi sita, lakini utakuta hata miezi nne kuna wengine wameanza kumea, especially wasichana. Wasichana huwa wanakimbia kwa mambo kuliko vijana. So utakuta maybe ni mtoto amefikisha ni miezi sita, bado meno zake hazijamea, miezi saba, miezi tisa, bado hazijamea. So ukiona ya kwamba imeenda sana na unasikia kwamba huelewi ni nini kinaendelea, ni vizuri ukampeleka ule mtoto hospitalini. Kuna vyombo tunatumia kuangalia zile meno ziko aje, ni kwa nini hazijamea. Lakini ni kawaida kujipata mtoto ana delay kumea meno. Ukiwa hapo daktari huu anasema mtoto wangu ana mwaka mmoja na mwezi mmoja na ana hata jino moja. Je, ni kawaida? Ni kawaida na si kawaida. Nataka kusema unaweza kuwa ni kawaida, sababu unaweza kuta ule mtoto hata milestone zingine maybe kutembea nini, kuna watoto wako na ile delay lakini with time wanaenda tu wana catch up na wengine. Na inaweza kuwa sio kawaida, kunaweza kuwa kuna gums zingine ziko ngumu sana zinakataa kupasuka ndio meno imee. So ndio ninasema ukifika mahali uone ni kama mtoto amefikisha kama miezi 9-10 meno hazijamea, ni vizuri tu kampeleka kwa daktari wa meno, tuangalie tuone ni nini hii inafanya hizi meno hasisikwe zimemea. Zingine inabidi kupasua ile gum ndio zile meno zimee. Umezungumza kuhusiana na kupasua gum. Nakumbuka kitambo wazazi walikuwa wanasema mtoto ana meno ya plastic, sijui hayo meno mpaka yafanyweje, anapatiwa dawa fulani, unakuta wanasugua ufizi wa mtoto. Je, ile ni sawa ama ni kumpitisha mtoto kwenye dharubu tu?
Hiyo hizo zilikuwa sana sana wanazipata ziko kwa ukambani. Hizo zinakuanga ni myth. Mm. Zile meno hutokea kwa mdomo. Usisipeleke huko, watu wanapeleka wanakatwa hizo meno mtoto akiwa mchanga hata mwezi mmoja. Hiyo ni kawaida. Hiyo meno sana sana utakuta kwamba ikimea either itakaa hapo ama yenyewe inajitoa. So si kitu cha watu wengi, haina madhara, na watu wengine wanafikiria ati ni mambo mbaya. Mm. Ukiona zile meno zinamea, hapana, ni maumbi letu. Ni vile unaweza jipata, kuna mtu anakucha na kuna kucha ingine imemea kando. Ni maumbile tu. Okay. Sawa sawa. Kuna aya, kabla ya kwenda kwenye maswali, naarifiwa kwamba tupate mapumziko kidogo ili tuweze kutoa nafasi kwa matangazo, manake wakati ule hatukuweza kupata matangazo ya kibiashara. Tunarejea muda usiokuwa mrefu tuweze kuendelea na mada yetu. Kwa hivyo iwapo utakuwa na swali, naomba dakika ndio hizi, tuma swali lako, daktari yuko hapa kujibu kabla ya kuondoka.